Vanité de vanité. Karibu nani? Ujambo. Si jambo sana. Chukua nafasi. Asante. Ujio wako hapa unahusu utafiti. Utafiti gani? Kuna watu watatu waliokwenda kutafuta zina kwenye kisanga cha Ijwi. Na huko kuna nini huko? Haya haituhusu. Ila ya muhimu nataka kujua sababu gani watu hao hawakupatikana. Na haya ndo kazi yako hapa. Au sio? Hii inamaanisha kama kulikuwa vurugu ndani ya biashara. Ndio maana yake. Na kila kazi inaendeshwa kwa pesa. Hivi mimi nahitaji dola 100 kwa siku na bila kusahau pesa za chakula. Usiwe haraka, nitakupa kwani ni kazi. Asante. Asante. Hivi nitakujulisha kinachoendelea ndani ya utafiti wangu. Hakuna shida. Hivi mimi naondoka. Okay. Kazi njema. Asante na wapili. Asante. Pablo, dogo kwa hapa? Ndiyo mkubwa, ni kwa hamu na kuchugia hali. Mji ni hatari sana. Sababu gani? Kuna mfahamu leo anatokea kwa Lizette. Mfahamu, unaweza kujulisha ni nani? Edi? Kuna mfahamu? Hapana. Unaweza kujulisha kwa urefu, anaitwa kwa jina gani? Kwa kwanza kidogo ni nayo. Asante. Edi ni mjasusi kwa wageni wote wanaokuja mjini kwa dawa kulevya. Ni pamoja na Lizette ndio alikuwa akiendesha biashara hiyo. Ndiyo, Lizette ni mmoja wa wanawake wanaopeleka hiyo biashara pa Afrika Kusini. Oh, maskini Lizette. Ni kweli unasema? Ni kweli, mtu mweusi anasema anachofahamu na sicho alichosikia. Basi, uje kunisaidia. Natafuta kuhama hoteli ile na hamia hoteli nyingine. Edo, mimi ndiye. Ya kushangaza, nafahamu mkilima bandia kama mimi. Nikumuleta mfasiri wangu. Sikujua kama utakuja kwa ajili ya masumulizi. Lakini, kuna kitu moja unachozarau. Kitu gani? Wa mwenye hawezi kuniambia kama upo mgeni ndani ya hoteli hii. Na kama upo mgeni, fanya haraka sana iwezekanayo kwa kuniondoa mahala hapa. Unachanganyikiwa Edo. Wa mwenye ndo unachanganyikiwa. Unarudilia msema wako. Mimi si mtani wako. Upo na jina? Kwani mimi sisumulia na mtu nisemfahamu? Bwana Edu, sivuke mpaka. Unataka nini kwa hiyo? Kwa kunitakia nyakati njema? Upo na jina? Au unaitwa kwa namba zako? Kwani mimi? Mimi sifahamu. Edi Kapo. Ah! Edi Kapo.
Upo na kitu cha kufanya hapa? Au unakuja unatakia ujio mwema? Sawa? Ndio. Nipo na kazi la kufanya hapa kila mara. Na ni muhimu wewe hapana. Sababu gani? Nilikuja kukujulisha kama uchukue ndege na kuenda Kinshasa au sio? Nani alikujulisha kama mimi nipo mtumishi wa mtu fulani? Na ni sababu gani unakuja kuniarifu eti mimi chukue ndege na kwenda Kinshasa? Edo. Upo mtu mwema. Naona kama Goma sina nafasi nzuri kwa ajili yako. Sawa. Sawa vile wewe Mkristo mwema. Unakuja kuniarifu eti mimi nichukue ndege na kwenda Kinshasa. Au sio? Ndio. Nenda. Nenda ukamwambia yule aliyekutuma kama kazi hii si ya watoto wadogo, bali ni kazi ya watu wakubwa. Naona kama mimi na wewe tutaonana mara nyingine. Na siku ile, nitaruka. Eti unasema kwenda?